kwa hivyo nikasema ah basi hamna tatizo. Lakini nakupongeza mtu wa TRA. Watu wa TRA nawapongeza. Wewe unafanya kazi gani TRA? Kaimu commissioner. Wakupe ukamishina kabisa wa nani? Waziri wa fedha. Kampeni tu huyu. Kwa sababu amesimamia haki. Akaresisti kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu. Najua wanamchukia sana wengine wafanya biashara. Lakini waache wakuchukie, Mungu anakupenda na Watanzania tutaendelea kukupenda. Kwa hiyo kamconfirm katibu mkuu, kazungumzeni, kazungumze wote, mumpe haraka tena wiki hii hii, msimcheleweshe. Amesimamia haki yake, amesimamia haki ya Watanzania kwa niaba ya Watanzania. TBS ndio hapa mkurugenzi, kaimu mkurugenzi. Kasimamieni msimamo wa kazi za serikali. Msifoji kitu chochote. Na mimi lazima niwaeleze ukweli. Mnapofanya analysis zenu, kama umekuta ni crude oil, just mention it kwamba this is a crude oil. Ukikuta free acid is above 5%, this is automatically kwamba is a semi-refined oil. Ukikuta is between 0.1 up to 0.25, it is pure. That is a double refined. Maana yake the process of neutralizations, breaching process, and dollarizations have taken place. Means the free fatty acid now is very low compared to the crude oil. Mukasimamie hilo. TRA nye kafanya ni kazi hizo. Na hao wanaotakiwa kufanya amendment, I think that everything have been solved. Is there any problem? Mr. President, on our part, we will ensure that all the oil comes out of here. As soon as those releases come, we'll work day and night, we'll move the oil to all our clients to ensure that they've got their oil so they can supply to the nation.